siku bora katika masiku ya wiki ni siku ya ijumaa na kama ilivyothubutu katika hadithi ya bwana mtume muhamad alayhi wa ala alihi wasahbihi wasalama inna afdala ayamikum yauma aljumua hakika siku bora katika masiku yenu ni siku ya ijumaa siku kama hii ambayo kwamba ni tukufu na kila mmoja anajua uzito wake katika dini ya kiislamu ni siku ambayo kwamba kuna sunna mtumi sallallahu llah laihi wasalama ametwekea mambo ambayo kwamba alikuwa akiyafanya bwana mtumi muhammadi salllah alaihi ala wa alihi wa sahbihi wasallam na kwa kuwa yeye ndio kiigizo chetu na kama alivyotuamrisha mungu subhanahu wataala alipotuambia lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana hakika mnacho kwa mtumi alaihi wasallam kiigizo chema kwa kuwa yeye ndio kiigizo chetu bwana mtume muhammad slalhiwasalama nataka tuzijue ni zipi suna kama hizi ili na sisi tupate kujipamba nazo tuwe ni wenye kumwiga bwana mtume muhammad sallallahu wa wasahbi wasallama katika kuzifanya kila inapowadia siku ya ijumaa katika sunna za siku ya ijumaa ni atabkir At katika, katika wasallam kuwa yule anayekuja mapema kabisa basi anapata thawabu za mtu ambaye kwamba amechinja na kutoa hivyo kila unapokuja mapema thawabu inakuwa ni kubwa na kubwa zaidi na kuna malaika ambao kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala anaweka katika milango ya misikiti siku ya ijumaa wenye kuandika nani alifika wa kwanza nani alifika wapili inapofika wakati wa swala basi hufunga kitabu wao haandiki tena hivyo mwisho kabisa ni yule ambaye kwamba anapata yai kabla ya kufika wakati wa kuanza khutba hivyo sunna ya kwanza katika sunna za siku kama hii ni suna ya tabkir kuja mapema katika eh, kuhudhuria eh, swala tukufu swala ya ijumaa vile vile katika suna za siku kama hii ya ijumaa ni al-ightisal Kuoga. mtu e, kwa ya ya Ijumaa awe ni mwenye kujitahirisha ni mwenye kujipamba vilevile vile katika sunna za siku ya ijumaa ni atay kujipaka mafuta mazuri awe, ni mwenye kunukia kwa sababu siku ya ijumaa ni siku ya Eid na idi ya wiki na Eid mtu na pendeze anukie awe na harufu nzuri vilevile vile katika sunna za siku ya ijumaa ni kuvaa nguo nyeupe hivi ndivo livokuwa rasulullah sallallahu alaihi waala alihi wa sahbihi wasallam ni kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba eh, kutiliwa mkazo zaidi kwa sababu ni katika mambo ambayo kwamba kwa, kwa hakika yanasikitisha amepotea kabisa haswa katika jamii zetu na inasikitisha zaidi pindi unapomwona khatibu mwenyewe ambaye kwamba anatoa hutba ya ijumaa anavaa nguo kwa mfano ni ya goldi ama ni ya bluu ama anavaa kanzu ambayo kwamba kwa siyo, siyo nyeupe kwa hivyo ni sunna ukiwa mtu umepatwa na dharura ni mtu likuwa kazini kazi, nguo kuweza kuvaa nyeupe hayo ni mengine lakini ukiweza ni vizuri zaidi ukavaa nguo nyeupe katika, katika siku ya ijumaa vilevile katika sunna za ijumaa ni kukaa kimya na kumsikiliza khatibu pindi anapotoa khutba kwa sababu ukizungumza unakuwa umevunja ile khutba yako wa man lagha fala jumata lahu kama ilivyokuja katika hadithi yoyote anayefanya lahu hata kama ni kwa ishara si lazima utokwe na maneno basi utakuwa umeiharibu ile juma yako kwa hivyo takikana mtu akayekimya e, katika kumsikiliza e, khatibu katika siku ya ijumaa vile vile unapokuwa umekuja katika swala ijumaa ni sunna upate rakaa mbili na hata kama utampata khatibu yuko katika membara na khutubu basi ni sunna kutoziwacha zile rakaa mbili uziswali vile, vile lakini uzihafifishe usirefushe siokuwa umechelewa khutba inaendelea unakuja kusoma suratulfatiha na unasoma sura nyingine ndefu la usome kadri ya wajibu yani, soma fatiha peke yake inatosheleza kwa hivyo uziswali rakaa mbili eh, yani bila kurefusha na vile vile haimaanishi hafifu ucheze ama ufanye haraka ukakosa hushui katika swala panda shuka la uziswali kwa ukamilifu lakini kwa vile vile katika suna za siku ya e ijumaa ni kukithirisha kumswalia bwana mtumi muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تومي البويز ممزية فضل ياكي سيكو كما هي أكسيما إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة كيش بعداي أكسيما فأكثروا علي من الصلاة فيه كثير شيني كوني صلية ميمي كتكسيكو كما هي كان كل مؤمن كل مسلم awe ni mwenye kumswalia kwa wingi bwana mtume muhammad sallallahu alihi wa waala alihi wa sahbihi wasallam naangalia kwa makini lafdhi aliyotumia mtume sallallahu alayhi wasallam mtume akusema muniswalie amesema mukithirisheni mufanye wingi wa kuniswalia kwa hivyo takika na uzidishe na uzidishe zaidi katika kumswalia bwana mtume muhammad alayhi wasalama katika siku ya ijumaa vilevile katika suna za ijumaa ni Mungu kumwomba mwenyezimungu Ta'ala na kama alivyotufundisha mtume s kuwa katika siku hii kuna saa linalojulikana kama ijaba saa, saa kwamba wakati ambao kwamba Mungu, subhanahu wa Ta'ala anatakabali moja kwa moja dua ya mja ingawa saa kama ka hili halikubainishwa na maulamaa hawakusema ni wakati gani wengine wamejitahidi wakasema ni kati ya hutuba mbili wengine wakasema ni katiya khutba na adhana ama na ikama nyakati mbalimbali zimetajwa wengine wasema ni saa alfatimia kabla ya magharibi mida ya jioni ni jitihadi za maulama lakini ni mlango ambao kwamba umewachwa mpana na lengo na shabaha ni kwa mumin awe atakuwa ni mwenye kumwomba mola wake wa ta'ala kwa wingi katika siku kama hii katika kila wakati tomombo mwenyezimungu subhanahu ta'ala atujalie ni katika wenye kufuata sunna za bwana mtume muhammad صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم